Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa Waziri, pamoja wageni wako wote, waheshimiwa wa Tanzania waishio nchini Faransa, nipende tu kusema itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, nina mengi ya kusema, lakini naitwa Joseph Paul Kenene. Ni mwandisi wa masuala ya mazingira na nishati. Kama ulivyosema nitoke machache, basi na mimi nitapenda kukopa ama kuazima kanuni za hotuba. Wanasema hotuba ina kanuni tatu. Kanuni ya kwanza, simama uonekane. Kanuni ya pili, sema usikike. Kanuni ya tatu, fupisha usikere watu. Sasa nikianza na kanuni ya kwanza, nimeshasimama naonekana. Ya pili nasema nasikika. Ya tatu hii nitaomba Mungu anisaidie. Mheshimiwa Rais, umekuja katika mkutano wa One Ocean Summit ambao ni moja ya mafanikio makubwa sana ya COP26 kule Glasgow. Cha kwanza nilikuwa na mapendekezo. Katika hii One Ocean Summit kuna Ocean Decade na Ocean Agenda 2030 ambayo imewiwa kufanya coverage ya sehemu kubwa ya bahari. Lakini katika ripoti ya Ocean Vision iliyotoka mwaka huu mwanzoni, hawajafanya coverage ya maziwa makuu. Sasa sisi kama Tanzania, nchi inayokaa imezungukwa na maziwa makuu, la kwanza nilikuwa naomba kuwe na timu ambayo itaenda kufanya survey katika maziwa makuu, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi kwenye bahari hasa ocean acidification imeonekana vile vile kukumba maziwa makuu, licha ya kuwa content ya bahari na maziwa yanatofautiana, na ukizingatia kuwa wenzetu hawana maziwa, kwa hiyo ni kama wamesahau kuinclude zote hizi. Kwa hiyo cha kwanza tufanye utafiti, alafu tutoe solution, local based solution, ambazo zitakuja zijumuishwe kwenye our national determined contribution, ili tunapoelekea kwenye the UN Ocean Summit ya Portugal mwezi wa saba, tuwe tumeanza na initial stages mwezi wa sita mwaka huu. Tuwe tayari hapana, hii ni initial stage kama proposal ya kuinclude maziwa, kwa sababu observation ambayo nimezifanya za haraka haraka zimeonyesha upungufu wa samaki na viumbe wengine hasa za Victoria. Japokuwa ripoti zinazoonyesha zimeshindwa kufanya coverage hii. Utofauti wa ziwa na bahari, madhara yake ni kwamba kwenye bahari kuna ocean rise, kwenye maziwa kuna decline. Yote ni matokeo ya madhara haya. Sasa faida mojawapo ya ripoti hizi, tunafahamu climate fund ambazo wanatoa wenzetu zina base na umeenda katika negotiation kutoka kwenye pointi gani, ukiwa kwenye level gani ya negotiation. Kwa hiyo hizi zitatusaidia kwanza ku showcase Tanzania pamoja na resources zake ambazo inazo, ili katika negotiation tuweze kusecure a lot of fund. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, nikiwahi ile digital twin of the ocean ambayo umesaini mkataba ya ushirikiano baina ya Ufaransa na Tanzania. Vile vile ningeomba moja ya pendekezo watakayofanya waweze kukava maziwa haya yote. Jambo la tatu ni ushiriki wa Watanzania katika kutekeleza our national determined contribution. Kwenye mkutano wa COP pale Glasgow, ulipokuwa ukielezea commitment za Tanzania, ulitaja kuwa tumesecure takriban hekari milioni 48 kwa ajili ya kufanya mitigation. Lakini hizi ukifanya observation kati ya watu 10 utakuta ni wachache ambao wako aware na jinsi gani wataparticipate. Mfano mmoja, katika ile GCF Green Climate Fund wametoa takriban US dola milioni 200 na zimepokelewa na CRDB, lakini awareness ndogo sana. Matokeo yake zinaishia kwa zile big agricultural business
lakini wale wahanga wakubwa wa climate change ambao ni local community hawana taarifa jinsi gani watapata hizi pesa ziweze kuwasaidia katika kushiriki katika juhudi za mitigation na hata adaptation. Jambo la mwisho Mheshimiwa Rais, japo kuwa jambo la mwisho hapa hapa tunapoelekea katika hizi international global environmental conference, ningeomba kuwe na ushiriki mkubwa wa Tanzania kwa sababu nafasi kubwa ya Tanzania huko nje inakuwa haiko tunakuwa to showcase. Kwa hiyo inapokuja katika zile final decisions, kwa sababu matokeo ya negotiations tunajikuta tumeshindwa kupata na kusecure a lot of fund. Mfano mdogo, walioshiriki COP Glasgow mwaka jana walikuta hatukuwa na stand, hatukuwa na kona, wakati sisi ni baba wa 3 out of 7 wonders of Africa. Nazungumzia Ngorongoro, Serengeti.